Hello, guys, karibuni tena. So this is a video naonesha tu jinsi ya kuchambua selfie. Just for that. Okay. Kata uchambua selfie, make sure tu step ya kwanza ya muhimu, yani kufanya kazi yako ya rahisi. Chukua kipisi chako cha selfie unaichambua, loanisha kwenye maji. Iwe wet, iwe yani loanisha kwenye maji ya kawaida. Sio moto ya kawaida ya baridi. Kidogo tu unaanisha iwe imeloa ndio unaanza kuchambua. Usichambue ikiwa kavu inakuwa inasumbua sana. Ukichambua wakati imeloa inatoka vizuri. So ukishaanisha unaanza kuichambua vipande vidogo vidogo. Mimi natumia jeli ya move it, ila unaweza kutumia jeli yote laini. Jeli yote sio soft and free, sio ile nyingine ndio interest sio yeah, unachambulia yote ile. Unakata kipande chako hicho kinakuwa kibichi kibichi, then unachukua jeli unapaka ili maembe yako yakolee zaidi. That's it. Yani cha muhimu ni kwamba tu unalisha jeli yako ya na maji. Baada ya hapo unatoa pande pande vyako vidogo vidogo sasa unaoitaka, then baada kisha kitocho kipande unakipaka iko kipande jeli, yani unakuwa kama unakifutia jeli ili maembe yakolee, yani yasitoke. Na mshumi naona hapo ninavyofanya. Ukishakata afu kapaka jeli maembe yanakaa vizuri zaidi. That's it. Hiyo ndo jinsi ya kuchambua selfie la jeli. Yeah. So hiyo ndo jinsi ya kuchambua, ila muda mwingine anajifunga funga. So anza kuchambua katikati kabla ya kuanza kuchambua pembeni. Yaani gawanisha kwanza katikati. Kana najifunga unaweza kukata pia na mkasi anyway. Hiyo ndo jinsi ya kuchambua selfie. So endelea kuangalia mpaka mwisho ujifunze zaidi. Kama hujaelewa, una replay na video ili uelewe zaidi. Na kama mtu ana swali, unaweza comment chini pia. Kama una recommend video gani nifanye next, unaweza comment chini zaidi. Chini pia, sorry guys, I'm not good kuna kuelekeza. So nitarudia, ila continue watching. Mpaka mwisho mjifunze zaidi na zaidi. Karibuni.